Gachagua, jana uliona headline. Meona headline kubwa. Imagine bado inarudia. Tulieni. Najua na masaya news, lakini news itakuambia tu mambo ya corona. Haisi corona. Unajua alikuwa anasema aje? Mimi nasema nikikufa nipate ruto kubinguni. Mimi sitaingia hiyo binguni. Yesu! Kwa inafanya kazi mzuri. Amekufa ama nini? Hapana, alafu. Amekufa ama nini? Go ask your grandfather. Sitaamini kama hiyo binguni ni ukweli. Paka Mungu atume malaika, atume Moses na niwa ni convince. Kwa nini Ruto ameingia kwa nini kwa binguni? Lakini nikienda binguni, nione Raila Odinga ameingia. Adi Raila? Eh? Hata sitauliza maswali. Nitaingia bila kuuliza maswali. Nani unaheshima bwana? Kitu inaweza happen. What will happen? Baba, kesho na kutafuta unipe ticket moja ya mbinguni. Kupiga risasi mama yako atalia. Dani basta. Eh, hey, just imagine. Mimi natafuta mbinguni na watu wengine wamekaa tu kwa kona. Kuna wale wamekaa kwa kona wanafikiria kwamba mimi nitalamba matako yao. Mwingine anafikiria seri ya yani haki yake inafika ndio haki yako inaanzia kusonga mbele. Ile mtu huwa asomi Biblia. Wamesema ongeza volume. Mtu huwa asomi Biblia. Eh? Squeezy. Squeezy ana quote mambo ya Biblia hata anashinda bishop. Eti bishop. Nini baya sasa? We nyamaza, hujatanjwa.